Dena, na, hey, baba Dena vipi naye? Nini sasa hapo? Hizi mambo gani? Si tumemaliza. Ah, tumemaliza nini? Si tumemaliza. Ndio mwanzo huu basi, yo ni vipi mama? Si si nimeekelea kazi bora. Ah, wewe acha kazi gani umeekelea na hata kuna vile nimefeel na yeye. Hakuna hata vile nimehisi. Si tuende basi. Ah, baba Dena hapa. Tumfanye nini? Turudie. Turudie, turudie nini? Kwani ni chakula? Eh, baba Dena hapana, hapana. Mimi siwezi kukubali. Na venye nimeng'ang'ana. Kumba hata ulikuwa ajaba. Ndio maana hata kuna kitu umeweka. Sifanye hivi, siende tu hiyo jambo iko kwa bibi yako ama. Asi. Eh, aba. Tunaweza. Tunaweza rudia. Hapana. Hapana baba. Hatuwezi rudia. Hii si chakula, hatuwezi rudia. Kuna venye umeng'ang'ana. Hai, sio baba Dena ma. Unataka kunyanyua? Ah, kuna enda. Na venye nimeng'ang'ana. Enda, unajua ni aje? Chance. Unajua ni aje? Hakuna chance. Sisha tarafta mwingine. Ah, tarafta mwingine. Tarafta mwingine. Naweza rudia. Au hakuna kurudia. Kwani chakula? Naweza rudia na. Si chakula. Sasa hata ukifunga funga unafunga nini? Si chakula unaweza rudia. Ah ah. Baba Dena tafadhali. Tafadhali. Lakini mimi nimeng'ang'ana. Eh, tafadhali baba. Mimi nimeng'ang'ana. Hapana, hakuna kung'ang'ana umeng'ang'ana. Enda tu nitatafuta mwanamke. Na venye nimeekelea kazi. Hakuna kuekelea umeekelea. Unaweza enda. Kwani nini wewe? Na venye nimeekelea kazi. Ah, hapana, enda. Nini za wewe? Ingine. Hata rent hawezi lipa. Chakula hawezi nunua. School fees hawezi lipa. Walishwe, wavishwe, walalishwe hadi mechi. Hawawezi kwenda. Kwani wewe ndo mwanaume peke yako? Natafuta mwingine. Hii ni maajabu.